Yanga walikuwa naelekea kutoa sare mpaka mtu akapungua pale ndio ushindi ukapatikana, alafu baadaye inakuja kugundulika kwamba refa alikosea. Imekuwa na hiyo hali fulani vya waamuzi pale ambapo wanaingia uwanjani wanakuwa tayari kama wana hofu hivi, ama wanaingia uwanjani wakiwa tayari wana matokeo yao uwanjani, ama kuna favor fulani hivi wao wanakuwa kama wamezitengeneza kwa ajili ya hizo timu pinzani. Siwezi kusema Young Africans wako on favor. Yeah. No. Unaweza ukamhukumu Ahmed Ally kwa kile alichosema kwamba hatuwezi kuwa na ushahidi wa moja kwa moja. Wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Okay. Nadhani hapo hakuna hoja. Yeah, hapa sasa tunarejea kule kule Jeff Lea. Unajua hii ni kote kote tunaweza tukazungumzia Ulaya, pengine hata hapa nyumbani Tanzania, kwa timu ambazo tunazita ndo hizi timu zetu kubwa. Timu ambazo zimekuwa na kiwango kizuri sana. Kumekuwa na hiyo hali fulani hivi ya waamuzi pale ambapo wanaingia uwanjani wanakuwa tayari kama wana hofu hivi, ama wanaingia uwanjani wakiwa tayari wana matokeo yao uwanjani, ama kuna favor fulani hivi wao wanakuwa kama wamezitengeneza kwa ajili ya hizo timu pinzani. Katika hili pia huenda kuna hoja hapa aliyozungumza Ahmed Ally. No, mimi nataka nizungumze vitu kadhaa kama vinne ama vitatu. Cha kwanza kabisa ni maneno ambayo ameyazungumza Ahmed Ally. Mimi nataka niyatenganishe na Young Africans kwamba hatuwezi kuwa na ushahidi wa moja kwa moja kwamba Yanga as a club wamefanya kitu chochote behind the scenes ambacho labda kimemtia katika shinikizo mwamuzi kufanya kitu kama hiki au la. Hatuna ushahidi wa hilo. So unaweza ukamhukumu Ahmed Ally kwa kile alichosema kwamba unless he can provide evidence then nadhani hapo hakuna hoja. Sawa. Lakini wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Okay. Sawa. Nadhani hatuhitaji kauli ya Ahmed Ally kujua kwamba ligi yetu kuna wakati inakosa integrity when it comes kwenye maamuzi ya marefa. Hatuhitaji maneno aliyozungumza Ahmed Ally. Sisi wenyewe tuna scenarios nyingi tu ambazo tumeweza kuzishuhudia. Iko kauli ya aliyewahi kuwa kipa Yanga Ramadhan Kabwili. Yes. Iko incidents ya aliyewahi kuwa kipa wa Yanga Shaban Kado ambaye sasa hivi nadhani anadaka wapi, Pamba kule. Sawa. Kuna incidents ambayo iliwahi kumhusisha kuwahusisha Azam FC na Takukuru. There are similar incidents, tunaona klabu inamsimamisha mchezaji na baadaye wanamuondoa kabisa kwa madai ya kufix mechi. Yes. Kwa hivyo alichokiongea Ahmed Ally sio kwamba ni kitu kipya. Kosa lake tu ni kwamba labda la kufix umenikumbusha la Beno Kakolanya hapa kati. Umeelewa? hiyo tunaweza tukaiweka pembeni. On to the other point kwamba unajiuliza kwamba hiki ambacho kimetokea kwamba msimu huu kuna mechi mbili ambazo Yanga walikuwa naelekea kutoa sare mpaka mtu akapungua pale ndio ushindi ukapatikana, alafu baadaye inakuja kugundulika kwamba refa alikosea. Of course kama malalamiko haya yangetoka moja kwa moja kwa hizi timu ambazo zilicheza na Yanga, ingekuwa na maana zaidi, kwa sababu mind you hapa anayezungumza ni third party ambaye hakuhusika katika hii michezo ambaye ni Simba. Which you could argue kwamba labda Simba wanatafuta ajenda ya kujaribu kudiffuse kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu yao, sababu kuna madhila mengi ambayo yanaendelea Simba ambayo hili likiibuliwa linaweza likaficha. And we know jinsi ambavyo hizi klabu zetu zinaishi kwa kuhandle hizi narrative ama mijadala. Kwa hili ni chocho la kutokea mnyama Simba ambayo inaendelea, lakini hiyo haiondoi mazingira ya watu wengine kuhisi kwamba kuna kitu kinaendelea, kwa sababu hapa aliongea ni Ahmed Ally, lakini haikerashua yu kwamba hizi ndio sentiments za mashabiki. Yani Ahmed Ally unaweza kumtoa kwa sababu yeye yuko kwenye eneo la mamlaka. Mashabiki walio wengi ndio wanafikiria hivi, na wanafikiria hivi kabla hata ya hizi mechi. Wana incidents nyingi sana ambazo ziko huko nyuma ambazo wanaweza wakaifaa. Kwa hivyo ambacho mimi nadhani kinaweza kutokea ni kwamba lazima mamlaka zetu zihakikishe kwamba zina deal kwanza na waamuzi, kwa sababu bakia hapo Jeff, kabla tujakwenda kwa waamuzi na namna ambavyo mamlaka hizi zitakwenda kudeal nao, naomba tubaki Ibrahim Masudi hapa kuona kwa kiasi gani ambavyo hiki alichokizungumza Ahmed kinaweza kikaleta taharuki pia hata kwa upande wa mashabiki, lakini kwa namna ambavyo inaweza ikavuruga pia taswira ya ligi yetu. Kwa unajua akizungumza kiongozi kinaweza, Ibrahim Masudi watu wanakichukua kwa ukubwa wake. Yaani Ahmed tunaweza tukamtazama tu kuwa ni Ahmed, lakini huku nyuma kuna kundi la watu wengi
ambao wanamtazama kama kiongozi wa juu watalipa kwa kiasi gani? Kwa kiasi mtatumia baadaye. Sawa. Ni kwa kiasi gani naweza kaleta hiyo taharuki kama ambavyo Jeff atakwenda kuikoti hapo baadaye huku nyuma sasa kwa mashabiki? Of course, na unajua sisi pia tumezoea ku tumewazoea hawa spokesperson katika hizi club. There's areas ambazo wanafanya vizuri sana in terms of hamasa na nini kutengeneza mazingira hayo, wanafanya vizuri sana na hawa ni sehemu ya uongozi kwenye ile day to day activities, kwa sababu hawa kwa mfano wasemaji wana fall under CEO wa club, sio? Sio, mnaelewa vizuri. Hawa ni waajiriwa kabisa. So they are doing kazi yao kwa mujibu wa utaratibu jinsi ambavyo upo. Lakini kwenye mazingira ya kawaida wanazungumza mazingira mengi ya siasa za football za nchi. Mimi to me I'm saying it's propaganda. Na unaweza hilo ulisema unaweza ukalikategorize kwenye ushabiki pia kwamba kuna wakati wanaleta ushabiki badala ya badai. Na ndio maana unaweza kuona kusemea mashabiki wakafanyaje. Of course hili ni eneo lao. So kwenye mazingira haya ya kawaida, area ambayo inakwenda kuwa mbaya zaidi ni kuhusisha taasisi nyingine. Sio kama unanielewa, kuihusisha taasisi nyingine na tukio ambalo linaonekana kuliona kama hili tukio limesababishwa na taasisi hii. Hii hapa ndipo panapokuwa pabaya. Simeelewa? Mazingira ya kisiasa, usema hiyo culture ya hizi club kuzungumza, kutanyana, kusemezana maneno namna hii hivyo. Upande mmoja ukiwa na matatizo utaona unatengeneza propaganda kwa upande mwingine ili kuficha haya yaliyoko ndani. Lakini ni muda wa kuyatengeneza mazuri mabaya ambayo yaharibika ndani kwako kuliko kuendelea kuyazungumza mambo ya nje. Sasa na wote hao ndio maana mnawaita majina, si kuona doto si nini hivyo. Hii ni tabia ya mepacha wa Kariakoo, ni kawaida yao kwenye mazingira ya football ya nje. Na sio Tanzania peke yake. Sidhani kama unaelewa. Kuna mimi na shabiki na Biwa ambaye ni shabiki wa Kaizer Chiefs. Kila siku anapoiona Sundowns inafungwa kwenye mazingira yote, anaipa kila majina ni shabiki wa Kaizer Chiefs. Nani yule nani yule mwanamama? Anaipa kila kitu. Vita ni kubwa sana. Umeelewa kila siku. So we have got nothing to do. Kwa mfano hiki unachokisema wewe leo, kuna mashabiki leo wako kwenye dilema kubwa sana kwa sababu leo kuna mechi ya Mamelodi Sundowns na Kaizer Chiefs. Kwao mashabiki wa Orlando Pirates wanajiuliza leo tumuunge mkono Sundowns au tumuunge Kaizer Chiefs. Tumeelewa vizuri. Sio Tanzania peke yake. Okay, bora tumuunge mkono Sundowns. Siasa hii ni kubwa sana. But huko haya yanafanywa na watu gani? Mashabiki. Mashabiki. Ndio wanafanya. Shabiki akisema kwamba huyu amechua nyinyi referee mmempa hela, shabiki wala hawezi kumnani. Lakini akisema mtu kutoka taasisi kwenye taasisi, I say you need, kama Jeff alivyosema, evidence. Kama hiki ambacho kinaendelea Ibrahim, yes, wakati tukiendelea kuleta huu mjadala hapa kuhusiana na hili, tukizungumzia hapa kwenye engo hii ya mashabiki ambao kivyovyote wanachukua maneno makubwa ambayo yanatoka kwa hawa viongozi. Still wale ambao wametoka huku, mashabiki pengine wa Young Africans ama mashabiki wa Simba na timu zingine, tayari kwenye akili yao hata wanapoingia kucheza na Yanga wana ile mentality ya kwamba tunaenda kucheza na timu ambayo nyuma yake kuna watu ambao wanajua kuwalinda kwa sababu kiongozi. Yes, amesema kiongozi. Ndio maana nani Esther pamoja na maestro. Tukiondoa yaliyosemwa na Ahmed Ali. Sawa. Nadhani wote mnakumbuka mechi ya Mbao na Simba. Simba wanatangulia goli mbili bila, alafu kuna comeback moja hivi ya kimeujiza sana ile Simba alifanya. Mnakumbuka ile mechi? Dodoma? Sio Dodoma, Mwanza. Kuna kipa mmoja alikuwa anaitwa Eric Ngwegwe, kitu kama hicho. Kipa mmoja wa Mbao yule mrefu hivi, lakini kuna maboko alitoa kwenye ile mechi ambayo alisaidia Simba kufanya comeback. Unakumbuka maneno gani yalizungumzwa baada ya ile mechi? Tukumbushe. Labda ilikuwa mbali sana 2016 huko. Okay. Fast forward, kuna mechi ambayo Yanga walicheza na Namungo ambayo unakumbuka Fei ile alifanya interview anasema alinigonga yule, alinigonga. Nakumbuka. Naikumbuka, yes. Baada ya pale mashabiki walizungumza nini? Naona zikarudi kule kule sana. Umeelewa? Ehe. Sasa ukiondoa maneno ya hawa wasemaji, mpira wetu una hizo changamoto na ndio maana watu wanazisema, na kwa bahati mbaya au bahati nzuri haya ni mambo ambayo yanatokea kote. Hilo ni moja, lakini pili,
Mimi nataka niugeuze huu mjadala kwa sababu mimi ni mmoja kati ya mashabiki ambao huwa sipendi kuwalaumu marefa. Kwa mfano hata juzi Man United na Burnley wametoka sare, lakini Man United kuna penalty mbili za wazi ambazo mimi I dare say wamenyimwa penalty za wazi, kwa sababu penalty kama hizi kuna timu zimepewa dhidi ya Man United. Yes. Penalty ya Coventry ile wanasawazisha 3-3 na penalty ya Cole Palmer. Vile vile hiyo jiko pia so, si hata Pochettino pia alilalamika hapo kwenye mechi ile dhidi ya Aston Villa. Yes, kwa sababu hiyo mimi huwa simlalamiki mwamuzi kwa sababu penalty zile watu wangeza kukosa maskini ya Mungu, lakini pia United walikosa chance chungu nzima ambazo wangeza kuamua ile mechi. Lakini majuzi Young Africans kuna kitu ambacho walihisi ya kutendewa haki kwenye mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mm. Waliandika barua yenye kila aina ya accusations. Ndio. Umeelewa? Mm. Leo hii wao ndio tunaona kwamba they are on the favorable receiving end ya makosa ya mwamuzi. Mm. Kwa mujibu wa uthibitisho wa kamati ambayo imekuja kutengua hii kadi. And this is the second time it's happening. Kwa hivyo let this be a lesson kwa mashabiki wa Yanga ambao mpaka sasa hivi wanaenda kwenye peji za Mamelodi Sundowns, wanaenda kwa dhihaki kwamba nyinyi mmetolewa na Esperance kwa sababu sijui sisi tunatendea haki, kwamba in football hivi vitu vinatokea. Kuna siku wewe ndio utapata hasara, kuna siku wewe ndio utakayepata faida. Sahihi sana.